ciaye gicarĩ gĩtĩ cionci beyond repair no konyorĩ kidney akore andũ nĩ tĩrĩgu konyorĩ kidney no kwĩbanga na 3 million ama 3.3 million inafikia mpaka stage yao onthe una bono mama seikeire ni meona umestra kusana na mundiga mpumi koja kero mwana ogotebi mwikirere bako monto ogotebire vuna tibe sai gogo sabo enda kuragirira gya kogera kwanurire paka gwitanirie kirengo kwari mubirone no ringi buire twimo ndagire ti ndagire ni kuifu mwikirere yani gwasa baka gwate baka kinya sauri burungi kusekiga ngige kogera nje Mwancho mwerele ya Gweta ya TV, karibu imeyo mwerewelio aya na ethiri. Ritukoria lero ni kutu watariri weka ase chinse mwuchia joku vila. Ase tu umirani reno mwusuwa TV spa. Uyuo obwato mwana, obwato mwuchando. Gwechi nyigo. Ni kutu watete tokuwa na mwenele, erinde ria totebi nga na ki umwano yoye age ndrete nande na ki aya ethiri no umwano yoye. Rispa. Asa mwari tangro kuri rispa kwamu. Jema mama abo prefer Lewis sionyego. I tuwasana tu kide kama vogo ni kama renta ka paka o gembo. Una iko o gembo kono ikire nga kivona arosile na nogo taro kuwa eno kumo buwa tirizama nego taro. Pati suri mwenye kita alio lengoro eke rambo ligereli agateba mbanyi nga na alinsi. Kwa nse kentu tokura mokone kekwe reke rapi metu HPI ya ne orekane ya achire nse mwone ere 3%. Atarbe kirwa manyinga lengo ororo tukarara mambiyae na mariyoko ma mubiterete akiraba mubiterete na bogo ki mambiyae tukaka ne rubusika tukabali pa divota kisil teaching le para hospital gaka na tu message by the time ngo korana alenge bia sara bike bike bichi angali ya ban na bwate tibesa ngerende na aliko kora mariyoko na wakan to kamorenda kisil varo hospital akabadi sivya kabeko ward na beko ward akanya kurwadi wagapima kanyaka na pressure ya yigere go alsa si chiroro utara kwa tari kunyara kutara buya bakanya kumurwadi na kumuvita marioko marioko alenge very positive moto te tai mogo to mama marioko ago cha kubeteru nonya na yaba kubeteru mari mari bado mbage ndata ko bale piria lakini bado ngo tumiyori kasi ya watu kubora marioko isukubago otege ndo marioko namuna amari yoko ka kera kwa bere thago wa wiki de 6 da ile 50000 he piri ya ba ya 20000 ha wa lengo ro ro kwa ga changa changa kia to ha pipo to changa igo kera ba ba ro chi na mwana kali go change munya kita je mone na ga cha aka o da to enda to kore atro sound he kera to akora atro sound mwana yo iga akanyore kana chini go cha e sari gete en koro ya ba ile nene Pressure gere igor, bone bagateba, ndo buat specialist yo mwana vix kidini gaiga, the best thing mo kwenda Kenyatta hospital, ama Eldoret hospital. Ya mbere te gasi, kwa sababu mimi ni single mom. Eka mbere gasi sana. Rafiki ya basani, rafiki ya kerana bakire te simi, pa chete bakaiwe kam, bagankonya, bagakane epiria nyakitari, bagankonya ba kale situve za ambulance ya kogera pa itata mungiripa 18000 mwana manya ko mbaka Kenya da hospital ko sponya no mo iko mo era iro ko ya na kale mi ko ya ike kira no ni tsi ngiri tsika ngira ra ko sia ta pesa ya nyani ko na yo leisha ta nyu nyu mbas ko amenya ta di ga to amenya te to amenya te ko chimate ekero yi kirana era rubono ilifika no ni vindu bya nyombe vinde nkawa ni rinde nyore tibe sanko kurero mwana mario vitu mingi niliuza kwa sababu ya huyu mtoto wano ikagera tukamia kucha nyombe yiga no ndo de yiga yani no no kuragire ko ko be shida ndo agira ya yiga special inakuwa ni shida ni ku struggle wano ikagira Abara marafiki na wero which as wenye nilikuzi hapo wakale 15000 mwana akabe kwa ambulance toka mwile Eldoret. Kana akera in the Eldoret nje na igete bono ngarwa ro korra ko na be kwa ambulance na twali to bo ba meya. Mwana tinchi etinere ya kwa ndipo ni meshi wangu. Uyo chete nere ne brother yana. Ne niro yana ne arba chete kwa. Ah chete akalisi moyi teaching le paros to. Ah immediately abanyagitari bagaza kumudumia lakini
Na ba ya bali kiko kila mbaa sabi tetipe sana wani chiyo kwa kuhire ndi wanaudumia watu ndio baadaye wanakuja kufanya ni kudai pesa. Waka mudumia, waka enda, waka kora chitesti chia, waka nyora maene chi nige chikorete chisari geti. Mkoro igere nene, kwesha igere iguru, alisa siga buate. Waka mudumia, waka mwekire kate taka igere vivati, nagusa mbaka kwaro. Akani agosivi ukosio mobile kwenye vimbire ungemuona ni mtu mkubwa. Yani nonege kubekia vimbe tama kwenye vimbire. Lakini wakani akumosivi, wakani akumosivi ya kerewa musivi. Wakarro uto kire kiasi. Auto kwa kiasi wakamubeka under medication for 1 week and a half. The period kenda 193,000. Chinga kia chiba dotora kenda kumojo inyakitari. Hinda agenda kwa sababu nilikuwa niko down kabisa because ilikuwa ni hindu kitenta atarachieta soko gima. Yani nilikuwa nimeishiwa nguvu hata mwenye alikuwa na nisaidia ni huyu. Ono mwana akabera oro ni nduvi ya na ya yete kande mereri. Una ya ndemerere tika na mereri yu mwana huyu. Yako kira noeme uodi ya vekire. Uodi ya vekire. Aba ndi vale ingi huku raundi raundi utigara buyeka. Nikonya saye nagu hati sababu. Ono epiri ya gaika 193. Dayali sese ese shonia ya mo 9,500. Hakuna kwenye nato pesa. Mkabukata angarawasi WhatsApp grupu. Aba ndo baka changa chibesa. Paiteta mchi isaniti. Chigete pando baka changa buya. Chige isana toka mwaka nire pili yigidore eti. Mbati toka ralika chibesa. Chila nyakoba igoro. Toka sabaya. Ele niya leste facility. Ache kunya wakolo dialysis. Kwa iramba angete buni wako fuatiriyo muru ilo wamba kadirasti minete. Bati ntuwa lingi ucha kunyara kundingi. Nsena lingi ucha kunyara. One ikira baga tuwa e option ni akora ru dialysis huko level 6 teni ya resti facility. Alafu chakabu kumufuatiria mpaka madawa ito kuhira na kuchiorolo every month. Kuhira na kuchiorolo every month unahafu kupepa 30,000 kuenda chuo. Sa madawa, accommodation, wana daktari unahafu kupepa 30,000. And akora ru chakabu ararenga jihike ili amanya wakora. Apart from that, ya kerova kuwa ni teba teba, tebu na mwano yu ya kutaka kumokonya, mwudone tiri ya kidini. Chini kujia ya chisari kite, chionsi vi, piyondi lipea. No konyole kidini, akore ki adone tiri u. Konyole kidini, no kuivanga na 3 million, ama 3.3 million. Umwana ama nye wakora ki, ama nye konyole kidini. Nimestruggle because, mkuru umu last year, umwa kuka umutienyukane nari umwana uyu igacyagite problem ye ni mestra 2023 una uchi wakora matemu igakoreta matemu karu murwe na batemete kiatemeta kanyora aba igeta akabona nuryo chenji na bataite nera gende skuru agonde mama na njiti kanye nde skuru nje ko konya lakini bono murwe iri bwa mubekire stari kuinyara. Aka ende skuru na kwa ende skuru uikaera rupi. Potu kumura areka umu hautaweza kurara kwa sababu hile sauti yenya. Natuwa sometimes sana sindo kupuma. Sometimes singo ikere waka nande tuweka na hitali tuwa admitted. Una vono nchu situa ruwe terevo ziksi habeta admitted. Kujia macha ichireke kuwa. Tuwa tewe tuwa vono tuchake kuenda chisesho nisa tu. Ilinda macha alia nyare kukuru usiweke kuwa onsi. Lakini vono chisesho ni ya kata tu hatuwezi. Chisesho ni chi na kichikoba. Maybe ase wiki kusasa umutini. Ase wiki ya gende katatu. Ako gende katatu. Lakini vono tinko nyara katatu. Iga ako enda kabe. Ako enda Tuesday. Wenda na Friday. Aise komisiyo seso nunoene yemo. Hawezi ya karara. Because yudine e supporting machine. Neremu. Supported neremu vege towa mwe wika chinse chie. Neyo seso niya yemo kogenda 9,500. Kakini mestruggle. Na temiri, na asaviraba hili, na asaviraba sana, paka wana hiki iraba ntubaro siri. Watu wamechoka. Nimestruggle, no niwe kuhire ndee, evi ya sana na abuate, evi ya igite vikaera.
biashara kikoje gukora biashara nare gukora byo kuyurekia ngati yabana ibigite bikaera kwa sababu hakuna pesa yenye nitaenda kuhusia pesa yenye ninapata ni kwa mtoto chakula yake tarikuli yani credits apart from the cabbage ataki ilikuli only protein chikuruwa as animals green starikuli aizikuli greens anasumbuka kabisa iyo akunyora gwatigo mabiri tarikonyara kweyana indi eko with of four ono ni mestrao kuhusu madawa ni expensive mama nini chakula yake ni expensive Pane skuru wekira chiti skuru sikuwa na nini na kitu ya kuenda kulipa na kumpanya but nilicharibu kwenye nilicharibu na mtu wakanisaidia kaingia shule patibono talikuwa ndi skuru pi. Ya mbele ili shida. Wanyena ya kirona chiti na temi ili kuikira para hivyo itube bagu si. Abandi kuyugubali, abandi baigino, abandi na wabakirete akuna kunini korespondi na temi ili kurabi yake vintevigaa semedia ya ito ya usi. Bantu mbali korespondi, yani nimeshindwa ni nini mbaya. Umwana anaendelea afya yake kudofika, sijui maybe watu wananiona kimwili wanaona huyu hawezi saidika. Sasa ndiyo nimeshindwa, yani nimeshindwa mpaka sometimes inajiuliza why me now. Asiki nje kwa sababu umwana uwete ila ayarama komu, umwako umogima, anaumia, ni mtoto mdogo. Amwasingo maka kini kuinyara na veki WhatsApp group response ya bantu is very poor. Na chile kotema kusiki for help tindanyo wakonyi kuruwa sonde. Kuikira higo, na kore tu mchango 29, mchango, nonye bantu, last month, bantu mbachi yeti kukole kuhiri ndiko kutana, tuta ameumia. Anatakana transplant ama singo mata. Nimemaliza mwaka umoja na huyu mtoto. Kozi inafikia mbaka estate yao onda yuna bono mama siki. Hili nimeona umestruggle sana na mundiga mpo ningi. Roja kero mwana wakote vivo. Nandine the only hope I have in my life. Na kingo kwa. Yani timbo ya tirobo. Natemi kuikira para hivande na wawa kuhundio. Lakini they don't respond. Tima iti nikikia kogea. Na buku wabroji ya bando kaki mkonya sihi kaki mwano yiganyo re donation. Kwa sababu no mwano mwake tinguwa siumu. No mwano mwake. No mwano buwate long life. Tugu tali umuondo mwaka. Kwa sababu angekua ni muse ingesema. Wacha endelea kuenda kwa supportive machine ile dialysis. Aendelea kufanya dialysis ya kingoja wakati wa. Lakini vono yiganyo mwano mwake. Ubuwate long life yoko menye. Kutamuangalia nande, it is the only hope I have in my life. Na irena ateke meto mwano onike ya kukirana iluete nifanya everything yenye nafanya na uwezo wangu. Nisu wami mwano yige ya kukirana abu wate good future. Achewa koraki, achewa nkonya ni herai konya buwe komo njene. But, hiki iluhuru yigando oje, wa umemuremasa tarikuwe nyaha. Kuna hali higisi ngejaru iti dali sister kipo nigali ilo. Ya very struggle in my life. Ya very struggle aso mwano yuhi kwa sewe anaumia. Sometimes ya rali anashindwa kupumua. Akirata chieti dialysis na kiakoma. Akirata chieti dialysis na bara rumu anashindwa kupumua kwa sababu wa machi higa uchichuru. Macha liya tariwa soka higa uchichuri yuku. Oh, tarikuwa nara kugenda chuo normali. Higa uchichuri yuku. Na macha kira uchichuri yuku mweni kukohoa anakohoa mbaka natuwa damu. Wano tali kuinyara kabisa. Yani, nili, yani, nali wocha saa, na chile na temi ni kufikia, vandu sinjui ni nani atanisaidia kufikia, ata werewishas kwenye watapatikana, haki wanisaidia kwa sababu imenikalia ngumu. Hii ni mestruggle. Chakula saizi kupata kwa nyumba kwa sababu tali kulie ndagi la ofyofyo, yani imekua nishida sometimes, wato wika turalenjara. Kwa sababu imekosa. Kero ngo soka, ngo soka, ni naenda noena chichiru na nyaro friends, walituwa kaoniri na abunaba oneri, usena abuli muntumu sigo na naenda mu oneri, na muire nilikirie kekengo nyora, na chichanako raki, na gurinda gira. Kirie kekengo nyora, na chichake, kukira kira li tukungu ikari, nyakita liota ibukuna na ki, enegu enere tukuli yogo frani. Indangu murumere, lehelege nukuli yogo frani. Eko eraje ikirete ya ketukacha, tukadimiti gulebo siksi, matuadimiti gulebo siksi, Ika ikigatewa huyu mtoto akona nemi, huyu mtoto amedevelop shida ya kifua tena kwa sababu hizi template ni saa kifua. Amedevelop kifua, so anatekana tena anze kliniki ya kifua.
tena nikaanza kliniki ya kifua akoona medication ya kifua tena so kuna aliga maruira musongrete pressure hiyo shida ya kifua damu inaisa mara kwa mara kwa zinande njusi ameenda tu ningwenete kugura malioga komenderwa manyinga ningwenete kugura chindagira chikomenda manyinga na ndetari kuri greens kwa screens na chikomenda manyinga yani menikalie getiro kanye ya mbere ile getira sobo mabwana baka sometimes ya kirongo rangiria bando batari gutana ngui kana buri nyasaye na sikinji gusaye gangwetira na sikingu jikuburia bando bangonyo bokonyi barara gusetingi saini kokonyo bokonyi zichwini mwili wangu na wadanganya sijui nini kwa sababu na temere kuburia bando bokonyi sichapata mancho murigereria weta ya tv aiga nimbo ateri rube korua senya gitari ya Moi Teaching and Referral Hospital about Vavuna, the above named is a patient with end stage renal disease on twice weekly hemodialysis at the Moi Teaching and Referral Hospital Renal Unit. Tenda sumo kimokomo keigo, toko irana, toge ndreko kwana na mamomo wako Clifford Lewis, ato tebi asobo ime umuchandoyo. O Lewis, tosukato chere.